Unaweza ukasema ni vitisho vya jeshi la Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ni wakati ambapo mvutano unazidi kuongezeka kati ya Iran na Marekani. Ni wakati ambapo mazungumzo yanaendelea siku ya leo ya Jumanne, ikiwa ni awamu ya pili ya mazungumzo kwa mwaka 2026, mazungumzo ya nyuklia kati ya Iran na Marekani. Wakati huu jeshi la anga la Marekani zimeagiza makombora 30,000 ya GBU-57 yanayobebwa katika ndege za B-2, wakati mvutano ukiongezeka kati ya Iran na Marekani. Baada ya kutumia GBU-57 Massive Ordnance Penetrator wakati wa operation ya usiku wa manane iliyofahamika Midnight Hammer dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran vya Fordo, Natanz na Isfahan, na kuona kwamba kuna mafanikio fulani yaliyotokea, jeshi la anga la Marekani USAF linahitaji kujaza tena safu yake ya mashambulizi. Mshambuliaji wa B-2 ndio anayehitajika, ambaye ana uwezo wa kubeba makombora hayo ya GBU-57, makombora yenye uwezo wa kupenya chini ya ardhi. Hiki ndicho ambacho jeshi la Marekani sasa linahitaji. Huku kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Tehran na Washington, jeshi la wanahewa la Marekani imeipa kampuni ya Boeing kandarasi ya kipekee ya kujaza safu yake ya mabomu ya GBU-57 Massive Ordnance Penetrator MOP, ambayo Marekani ilidondosha zaidi ya dazeni kwenye vituo vya nyuklia vya Iran mwezi Juni wakati wa operesheni ya Midnight Hammer. Sasa ni kile ambacho wachambuzi wa mambo wanasema ni vitisho vya matumizi ya makombora mazito, ambayo wakati huu Iran wala haina wasiwasi kuona juu ya aina ya silaha za Marekani ambazo anaweza kazitumia wakati wowote ikiwa itatokea vita kati ya Iran pamoja na Marekani. Rais wa Marekani wakati huu yeye anajiandaa kwa ajili ya kusikiliza mkutano wa mazungumzo kati ya Marekani pamoja na Iran ambao utafanyika siku ya leo, lakini kimsingi jeshi la anga limeagiza kwamba ikiwa mazungumzo hayo kama alivyosema rais wa Marekani bwana Donald Trump kwamba hayakufikiwa mwafaka, basi wanajiandaa na wanahitaji kupata Massive Ordnance Penetrator, makombora mazito yanayoweza kupenya chini ya ardhi yanayobebwa katika ndege za B-2. Kwa maana hiyo wanahitaji kutumia pia makombora haya kwa ajili ya kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Kulingana na notisi ya uhalali iliyorekebishwa kwa kiasi iliyochapishwa mtandaoni wiki iliyopita, jeshi la wanahewa la Marekani limesema kwamba lilikuwa likipa Boeing kandarasi ya chanzo cha kipekee kwa sababu shughuli hii ya ununuzi na uendelevu inahitajika sana kujaza GBU-57 iliyomalizika wakati wa operesheni ya Midnight Hammer ya Juni 21. Boeing ndio kampuni pekee inayotengeneza makombora ya GBU-57 Massive Ordnance Penetrator, na notisi ya uhalali inakusudiwa kueleza kwa nini Pentagon haikutekeleza zabuni ya ushindani kamili kwa silaha iliyoundwa maalum kwa ajili ya kufanya shambulizi baya wakati ambapo Marekani ipo katika wakati wa vita na nchi yoyote. Na wakati huu wakitazama Iran wanaona kwamba moja kati ya nyenzo muhimu wanaweza kuitumia ni pamoja na makombora hayo ya GBU-57. Mtetezi huyo amepata utaalamu wa kipekee kwa muda wa miaka 18 kwa kurekebisha silaha hii maalum ili kukidhi mahitaji ya misheni inayobadilika, huku MOP ikibadilika kutoka kwa dhana ya uthibitisho hadi uwezo kamili wa uendeshaji. Waraka ulisema na kuongeza kuwa kutoa kandarasi kwa kampuni nyingine yoyote kungesababisha ucheleweshaji usiokubalika. Hakuna kucheleweshwa, tunakubaliana kwa hili na tunataka juhudi hii ifanyiwe haraka. Kuchelewesha hitaji hili kunaweza kudhoofisha utayari wa nguvu na upataji mzuri wa mpango huu muhimu wa silaha. Ucheleweshaji unadhoofisha uwezo wa makamanda wapiganaji, unahatarisha utayari wa nguvu na uzuiaji wa kimkakati, kuzuia juhudi za kuzuia kuenea kwa nyuklia, na kunaweza kusababisha kupoteza maisha. Waraka huo umesomeka. Endelea kutufuatilia mtazamaji, nasi tunaendelea kukufahamisha mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.